eneo hili ndio eneo ambalo lilikuwa kanisa ambalo ndio liliua, kama tulivyoona pale, tumeona kaburi ya mwinjilisti mtoto wa kizungu. Basi hapa ndipo alifia, hapa ndipo alifia kanisa ambalo liliua watu. Upepo ulizua kanisa likaanguka, lilikuwa la majengo likaua watu. Eneo ndio hili. Palitakiwa pajengwe mnara, mnara wa kumbukumbu hapa. Kanisa la kwanza Ukaguru ni moja ya makanisa ya kwanza Afrika Mashariki. Ilitakiwa pawe na mnara wa kumbukumbu.